usisahau kusubscribe, like na comment. Mmoja mtazamaji wa Classic TV, leo nina mgeni hapa amekuja kutambulisha ngoma yake mpya na atajitambulisha kwenu wote mtamsikia. Niko naye hapa. Vipi mshikaji, ni aje? Bwana fresh na kwaje? Au sio? Yeah. Uko live katika TV yetu Classic TV. Unawaambiaje wana ambao wanakuangalia sasa hizi dakika hii? Kwanza jua wengi wanifahamu kwa jina la DJ Diwani, ni Melody Ding Classic Dinta leo. Waambie wana Classic TV kwamba leo umwaachia, umewaletea nini na watarajie nini katika uonekano huu wako leo? Of course nimeonekana hapa, unajua kila eneo ambalo nikionekana lazima nitakapo. Yes. Hey. Pia kwa sababu nilikuwa naendelea kufanya promotion ya ngoma yangu ya kiwazi, ambao sio ninaacha kichupa. Kichupa live ambacho kimefanya na director Nato, wakiwa na divorce, umeona? Lakini wakati nikifanya promotion pia nipo katika maandalizi ya kufanya ngoma, ambao tayari iko na chiko na vitu, maoni ya wadau wetu wengine sokoni kama inaitwa Daidai. Okay, moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Classic TV, naenda naye moja kwa moja kwenye audio. Vipi audio ilifanyika wapi na producer ni nani na kwa kuaje? First audio nimeifanya kwa Moma. Yes. Alliance Mitch Records. Unajua Moma Alliance ni producer ambaye anafanya kazi ndefu sana. Hasa kuanzia alipokuwa tangu NK Records kule anafanya kazi hili. Nifika Magic pia anafanya kazi sita. Kwa hiyo ni producer ambaye na uzoefu naye, kwa hiyo nakupa msaada na kufanya kazi na kazi nyingine. Okay, waambie watazamaji wa Classic TV kwamba hiyo Magic Record na huyo Moma Lines anapatikana wapi hasa? Bana, Moma Lines anapatikana Mahenge Langa, ukifika maeneo fulani hivi karibu na Corner Lodge utakuta pale. Yeah, ni studio fulani very classic, studio quality. Yeah. Okay, anakuona mnyango zimeshine nini, umepiga fresh, tuambie hivi vitu vinapatikana wapi eti watazamaji wanakuangalia sasa hizi live kwamba wajue kwamba mshikaji kapigilia nini. Unajua wakati hata tunakutana kwenye interview nimetoka zangu shambani. Yes. Umeelewa? Hey, mikato ya shamba kifamfamo sio. Nimetoka shambani na kuja. Alafu unajua msanii ambaye anajua nini kwa na town sio nitakimbia mike. Na vipi kuhusu swala zima la video, kichupa, kikali nini? Maana tunatarajia kwamba leo umetuletea audio, kesho utatuletea video, wana classic waiangalie hapa. Ndio maana nimesema mwanzo kwamba kuhusu niweke wazi, kichupa kipo tayari. Sikila tu kutokana na muda mwingi sasa niko pizza. Nataka kujiachia hapo baadaye kidogo, ila nikifika tayari kitupa kizuri kuanzia location na ndio watu wandae wa kisubiri kwa siku hiyo. All in all nadhani wasiache pia kusubscribe. Unajua na YouTube account yangu kidogo size imewaka, subscribe waambie kabisa, waeleze hapa wana waweze kusubscribe, waweze kuview pale, waka comment, wakatoa likes, maoni mengi kibao. Pia unaweza ni follow Instagram kama official one to see. Hebu wakumbushe jina lako kuanzia mwanzo hadi mwisho kwamba sikozi langu alisema DG Diwani, lakini kuna DC the member the classic. Okay, mpenzi mtazamaji wa Classic TV, kwamba leo nilikuwa na DG Diwani kwamba amekuja kuachia mzigo wake mpya wa niweke wazi. Oya, wana Classic TV wanahitaji wajue kwamba kweli niko na DG Diwani au nani? Wapeta lana kidogo. Asio na TV. Hello kipenzi, na imani unasikia. Nimekumisi sana na ndo maana nimepigia, nadhani kwa kuona. Yes. Okay mtazamaji, yeah, naona hapa kwamba utakuwa umeenjoy na TV yetu. Pia usisahau kusubscribe na kucomment, kulike kila kitu, kwamba TV yetu sasa iko hewani. Ukiwa na kazi nzuri, ukiwa na nini, tuone kama kawaida hivyo. Yani hivyo.